Mwaka huu ni mwaka wa mapambano tu, na Rayvanny naye hayuko nyuma bana, na muziki wake yanasema anatupeleka mbali na anaendelea kupambana zaidi na zaidi. Sasa kuna hii picha inamuonyesha Rayvanny akiwa ndani ya studio za BT Africa. Yes, huko nchini Afrika ya Kusini. Yes, unajua Rayvanny ni mtoto wa BT. Sijui unanielewa. Yani Black Entertainment Awards. Rayvanny anamiliki moja pale nyumbani kwake. Anyways, story kubwa ya msingi ni kwamba akiwa nchini Afrika ya Kusini, Rayvanny ametembelea studio za BT Africa na kufanya mahojiano. Yani sio ametembelea tu ili apige picha. Nope. Ametembelea hizo studio lakini pia kufanyiwa mahojiano na mrembo kweli kweli, bidada huyu kutoka pale nchini South Africa, anaitwa Candice Modisele. Candice Modisele. Mimi napenda kuongea lafudhi fulani vya Kizulu. Sio unanijua lakini. Candice Modisele. So yeah, Rayvanny ameshare these pictures na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually, it's not only picture, it's picture and a video clip. Ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika, akaweka emoji love on fire, akaweka bendera ya South Africa, alafu akaandika thanks BT Africa, akamtagi na bidada Candice Modisele, alafu akaandika so it's thanks BT Africa and Candice Modisele for having me. Akaweka emoji ya chui vani boy. So yeah, as I told you, kwa Tanzania, miliki halali wa tuzo ya BT pekee ni Rayvanny. Rayvanny alishinda tuzo ya BT. If I'm not mistaken, ilikuwa mwaka either 2010 even 15, 16, hiyo miaka hiyo, yani 18 haizidi huko, ni 15, 16, 17, 18, sina uhakika sana na mwaka, lakini ana tuzo yake ya BET. So ni msanii pekee Tanzania mwenye tuzo ya BET. Kwa akienda sehemu kama BET hivyo, studio BET studio ni nyumbani, you know, na miliki kitu chenu nyinyi, mimi ni wenu nyinyi. So big shout to Rayvanny Vivan boy kuzidi kutuwakilisha vizuri Bongoland to the worldwide, baby. On a lot, drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye. Here I am, clapping for you. Here I am. How are you doing? I'm lucky, thank you. Thank you for visiting outside of the world, South Africa. It's not your first time, I imagine. No, we have.